Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, hii leo ni mada kwa kina. Na tunaangazia jinsi ukame na nzige walivyoathiri maisha ya wakazi wa bara la Afrika, hususan Afrika Mashariki na pembe ya Afrika. Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili, tunakwenda nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa msemo usemao hiari yashinda utumwa. Na mchambuzi wetu ni Oni Sigara. Karibu. Naam, ni Ijumaa tarehe 4 mwezi Februari mwaka 2022, siku ya saratani duniani, na mimi ni Asumta Masoi. Nikukaribisha tuwe sote, na kama ilivyoada ya Ijumaa ni mada kwa kina, na leo tunaangazia suala la ukame na athari zake kwa wakazi wa Afrika Mashariki na pembe ya Afrika. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Arnold Kayanda. Habari kwa ufupi. Mashindano ya Olimpiki ya majira ya baridi kwa mwaka huu wa 2022 yameng’oa nanga hii leo huko Beijing China, ambako Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye ameshiriki katika ufunguzi wa sherehe hizo jijini Beijing, amesema ni matumaini yake kuwa misingi ya amani, kuheshimiana na kuelewana inayozingatiwa na wanamichezo hao itavuka mipaka na kuvutia watu wengine wote duniani, ili kukumbusha watu kuwa binadamu wote wanatokea katika familia moja. Guterres amesema hakuna ukomo wa kile ambacho tunaweza kufanikisha iwapo tutafanya kazi pamoja kwa ajili ya amani, haki za binadamu na maisha yenye afya na ustawi wa kila mtu. Hebu misingi ya Olimpiki ya michezo bila kuoneana, pamoja na mshikamano, ing'are wakati wote wa michezo na hata baada ya hapo. Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na serikali ya Madagascar na washirika wake wengine wa misaada ya kibinadamu wanaongeza juhudi za kujitayarisha dhidi ya kimbunga Batsirai ambacho kinatarajiwa kuipiga nchi ya Madagascar mwishoni mwa wiki hii. Kimbunga hicho ambacho tayari kimepita katika nchi ya Mauritius inahisiwa huenda kikaleta madhara katika taifa la Madagascar, ambalo mwezi uliopita wa Januari lilikumbwa na kimbunga Ana na kuleta madhara ambayo bado athari zake zinaendelea kuonekana kwa wananchi. Na ikiwa leo ni siku ya saratani duniani, Shirika ya Umoja Mataifa ikiwemo la nishati ya atomic IAEA na afya duniani WHO yamezindua programu iitwayo Rays of Hope, au miale ya matumaini, kwa ajili ya uchunguzi na tiba dhidi ya saratani kwa kutumia miale, huku mradi huo ukianza na nchi za Afrika. Taarifa ya pamoja iliyotolewa leo na wakuu wa mashirika hayo imesema hatua hiyo inazingatia ukweli kwamba kwa sasa pengo lililopo la huduma za saratani kati ya nchi maskini na tajiri halitaweza kufikia lengo la malengo ya maendeleo endelevu la kupunguza uwiano wa tiba dhidi ya saratani kati ya nchi hizo ifikapo mwaka 2030. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na tunaelekea Bakita nchini Tanzania. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, video pamoja na makala. Mimi ni Asumta Masoi, na tunasonga mbele, na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo mwanzoni, tunakwenda Afrika, hususan Afrika Mashariki na pembe ya Afrika, ambako huko kwa kipindi kirefu sasa njaa na ukame vimekuwa tatizo kubwa. Mwezi uliopita wa Januari, Shirika la Umoja Mataifa la Chakula na Kilimo FAO lilitoa ombi la zaidi ya dola milioni 138 za ufadhili wa dharura ili kusaidia watu milioni 1.5 waliohatarini katika jamii za vijijini huko Afrika Mashariki na pembe ya Afrika. Ili kufahamu hali halisi mashinani iko vipi, Leah Mushi wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa amezungumza na Dr. Paul Mutungi, afisa wa mashinani wa FAO akihusika na wafugaji katika ukanda wa Afrika Mashariki, na hapa anaanza kwa kuelezea hali ya kibinadamu ilivyo huko mashinani. Hali ya Afrika Mashariki na upembe wa Afrika sio nzuri sana, kwa sababu ukiangalia toka miaka karibu miwili mitatu imepita, kumekuwa kwanza
na janga la baa la njaa, halafu likafuatiwa na janga lingine ambao lilikuwa ni ya wale nzige. Na wale nzige walipoingia hivi nao wakaja hii mambo ya ugonjwa wa homa ya COVID-19. Na sasa wakati huo homa ya COVID-19 kuisha, nayo kukawa kuna ukame hatari ambao umekuja kwa sababu ya mfumo huu wa ya Nina ambao sasa tunaona, na umeweka watu wengi sana hatarini kwa sababu kumekuwa na ukosefu wa chakula na kumekuwa na njaa na maisha yao yako hatarini kwa sasa. Unavyosema maisha yao yako hatarini, labda una mfano kama labda wa eneo lolote au wakaya yoyote ambao wamepata matatizo kama hivyo kwa nchi kama Kenya, Somalia au hata Ethiopia? Acha nianzie hapa Kenya. Hapa Kenya katika tuna mifano ya kusini mwa Kenya, mahali tunaita Masabit. Wanyama wengi sana pale ni wafugaji ambao walio pale, na wanyama wengi sana wamekufa kule, wameathirika kwa sababu ya ukosefu wa lishe ya nyasi na hata maji wamekufa, na watoto wamekuwa na afya mbaya ile tunaita utapiamlo. Kwa hivyo Masabit, mpaka kule Turkana, mpaka kule Garissa, mpaka kule Wajir, mpaka kule Mandera, hapa Kenya kumeathirika kabisa. Na kama nitaguzia tena, Ethiopia pia ukiangalia jimbo la Somali, jimbo la Afa, na jimbo la Oromia pamoja na SNNP wameathirika pia katika njia hiyo, kwa sababu majimbo hayo yote yanatumainia zaidi kilimo cha wanyama. Alafu nayo Somalia, nikitaka kusema Somalia, karibu 90% ya Somalia imepatwa na baa hili la njaa wakati huu. Oh, poleni sana. Na tumekuwa tunaona hizi picha zenu ambazo mmekuwa mkionyesha hali halisi huko. Labda tuanze na nyinyi wenyewe FAO. Mnafanya nini katika kusaidia hawa wananchi wa pembe ya Afrika? Sisi shirika la kilimo na chakula ulimwenguni, zaidi tunazidi, wewe ukisikia kazi yetu ni kuhusu chakula, na chakula ni mifugo pamoja na mimea. Na wakati tulipoona hali hii imekuwa ni hatari na mambo yamekuwa ni magumu, na tulikuwa hata hatuna pesa wakati huo, tulijaribu kutumia mifumo mingine ya kuchukua fedha kupitia miradi mingine ili tuweze zaidi kuwasaidia wale watu walioathirika katika area ambazo ni za wafugaji wa ng'ombe na mifugo. Na huko tulipeleka chakula cha ng'ombe, tukapeleka dawa za kutibu mifugo, na kuna kwingine pia area ambazo zinatumia wanakilimo kidogo cha mimea, pia pale walipatiwa mbegu kidogo kidogo. Mm-hmm. Na tangia mmeanza kuwapea hivyo vitu, mmeona kuna mabadiliko yoyote au bado mnahitaji msaada mkubwa kutoka kwa jamii ya ulimwengu? Kuna wito ambao shirika limeitisha katika dunia, wito ambao inahitaji pesa ili iokoe hawa watu. Nimekuambia katika hizi nchi tatu ni watu milioni 25.3 na wako hatarini, na mambo yao yasipoangaliwa kufikia katikati ya mwaka huu, maisha yao yatakuwa katika hatari kubwa sana. Na kwa sababu ya hii, FAO inajaribu kuitisha pesa kiasi cha dola milioni 138 million ambao zitasaidia katika mambo haya ya kujaribu kusaidia mambo ya kustahimili mambo ya ukame kwa wafugaji na wale wakulima wadogo wadogo katika area ambazo zina ukame. Wito wako ni upi kwa wananchi wa Afrika na pembe ya wananchi wa Afrika Mashariki na pembe ya Afrika, kwa sababu wengi huko wanategemea kilimo? Ningependa kusema namna hii, jambo la kwanza ya kwamba sasa tumeanza kuangalia kwamba hali ya anga imeanza kuwa mbaya sana. Hali ya hewa imeanza kubadilika, mambo sio kama vile yalivyokuwa zamani. Kwa hivyo ni vizuri sana watu kuhakikisha kwamba hali ya mazingira wameitunza. Watunze hali ya mazingira, watunze hali ya miti, watunze hali ya maji, ili wakati ukame unapokuja, inakuwa wana kitu ambacho wanaweza kutumia. Wana maji, mazingira ni mema, ili wasiweze kuathirika. La pili, ningependa kusema kwa wale wafugaji wa mifugo,
ningependa kuwahimiza ya kwamba wakati wanapoona ukame umeanza na unaweza kuwa hatari, basi wawauze mifugo wao mapema ili waweke pesa mfukoni, kwa sababu pesa hazifi bana. Mifugo inaweza ikafa, lakini pesa zitakuwa pale na zitamsaidia kufanya mambo mengine. Wasingojee mpaka hali ya afya ya mifugo imeathirika alafu waumie. Na la mwisho, wale wakulima ambao wanalima mimea, warudi kule zamani tulikuwa na mimea ambayo inastahimili ukame, mimea ambayo inakuwa kwa haraka. Jameni, turudi kule kwa zamani, kile chakula chetu cha kiasili ambacho kilikuwa kinastahimili na kinakuwa kwa haraka, turudi kule kwa sababu ni chakula. Ndio basi tusiweze kupatwa na baa la njaa. Basi hayo tu mimi ndio ningeweza kusema, na watu wakifuata haya pengine tutaweza kujisaidia kutoka na athari hizi zinazoletwa na ukame. Tunakushukuru sana Dr. Mutungi, na tunaamini kuwa wananchi watapata msaada unaohitajika ili kuokoa maisha yao. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa msemo usemao hiari yashinda utumwa, na mchambuzi wetu ni Oni Sigala, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Hiari yashinda utumwa, huu ni msemo. Hiari ni ile hali ya uchaguzi wa kufanya jambo, inaweza kuwa bila kulazimishwa. Na utumwa tunafahamu ni hali ya kulazimishwa kutumika au kutumikia au kufanya jambo au kazi bila ridhaa yako. Mtu kwa kupenda kwake kufanya jambo fulani, ile ni hiari, na anaweza kaifanya kazi hiyo vizuri. Lakini mtu anayelazimishwa kufanya jambo, kazi bila hiari yake, huyo ni utumwa, na matokeo yake inaweza kuwa kwa kutofanya kazi hiyo kwa moyo wake, basi anaweza akaiharibu hiyo kazi au akaifanya kwa shingo upande, huku akiwa anaumia. Ni bora kufanya kazi kwa kujitakia mwenyewe, kwa kupenda mwenyewe, kuliko kufanya kazi kwa kulazimishwa. Ama kwa hakika hiari yashinda utumwa. Shukrani sana Oni Sigala kwa elimu hiyo. Na kufikia hapo basi sina ziada hadi wiki ijayo, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.yondo.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia uko Twitter ambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN kwa juma zima, mimi ni Asumta Masoi, na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.